Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Maafisa sita wa polisi wanaodaiwa kutekeleza mauaji ya ndugu wawili wa Kianjokoma katika kaunti ya Embu hatimaye umefunguliwa mashtaka mauaji. Wakiwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo, wote sita wamekanusha mashtaka hayo. Ombi lao la kutaka waachiliwe huru kwa dhamana litasikizwa tarehe 22 mwezi huu. George Maringa anaarifu. Mahakama ya Milimani kwa mara nyingine tena ndiyo ilikuwa ukumbi wa kutafuta haki kwa pande zote mbili katika kesi hii. Maafisa sita wa polisi wanaoshukiwa kutekeleza mauaji ya Benson Njiru na Emmanuel Mutura, ndugu wawili kutoka Kianjokoma, kaunti ya Embu, walifika mbele ya jaji Daniel Ogembo. Makosa wanaoshtakiwa yalizua hasira ya taifa baada ya ndugu wawili kupatikana wakiwa wamefariki. Walikuwa bado ni wanafunzi wa chuo kikuu, na makosa yaliyofanya wakamatwa na polisi hawa ni kukiuka amri ya kutotoka nje wakati wa kafyu. Maafisa hawa wa polisi ni Benson Mpudhi ya Maburi, Consolata Njeri Karioki, Martin Musamali Wanyama, Nicholas Sanchero Yot, Lilian Cherono Chemuna na James Moneki Njohu. Mwendo wa saa 3:30, mmoja baada ya mwingine wakaingia kizimbani, huku kila mmoja akiwa amefunika uso na kuinamisha vichwa chini, labda kutokana na aibu inayowaandama. Kisha kukatokea mtafaruku. Mawakili walioteuliwa na serikali kuwawakilisha wakisema kuwa washtakiwa wamekataa kuwakilishwa. Ikabainika kuwa walikuwa wamepata kikosi kingine cha mawakili wakiongozwa na Danstan Omari. Jaji Ogembo akawapa ruhusa mawakili wa serikali kuondoka. It is only for us, or it applies to everybody on board. Na kisha wakili Danstan Omari aliponyanyuka kuzungumza, aliwasilisha ombi la kutaka washukiwa wasijibu mashtaka na badala yake kesi hii igeuzwe kuwa ya uchunguzi wa mauaji. Hii ingekuwa na maana kuwa washtakiwa wangejinasua katika kesi ya mauaji. Jaji Ogembo akatibua jaribio hilo. Maafisa hao sita wakakanusha mashtaka ya mauaji ya Emmanuel Mutura Ndwega na Benson Njiru Ndwega. Upande wa mashtaka ukataka wazuiliwe rumande wakisubiri kesi kuanza, huku mawakili wao wakitaka waachiliwe kwa dhamana. Jaji Ogembo akaahirisha kikao cha mahakama na kuamuru kuwa ombi la dhamana litasikizwa baadaye. It is for this reason that I am adjourning this matter of bail so that the prosecution side are accorded the opportunity to respond to the applications raised by the accused persons. So I will adjourn this matter. Let us agree on a date for prosecution with the response. Kabla ya siku hiyo kufika, kwa sasa washukiwa wataendelea kuzuiliwa rumande katika jela eneo la Viwandani na jela ya wanawake ya Langata. Jumatano tarehe 22 mwezi huu itakuwa siku nyingine mahakamani kwa washtakiwa hao sita, huku upande wa mashtaka ukitayarisha kesi yake, huku mawakili wa washtakiwa wakijitayarisha kuwakilisha mahakamani, huku familia ya waliofariki ikisubiri haki kwa ndugu hao wawili wa Kianjokoma. George Maringa, KTN News, katika mahakama ya Milimani, Nairobi. Naibu wa Rais William Ruto sasa amekiri kwamba anamiliki asili